Hello. Habari yako mzee? Mzee ni ngeli ngani? Jesus! Mzee ni ngeli ngani? Jesus! Unanisalimia ndo unajua nimekula siku hii. Hey! Sasa ni saa ngapi unanisalimia? 10:42 unanisalimia yeye mbali ngani mzee? Mstana, I know you girls, eh? You want to colonize my wallet? Umeniangalia nikipita hivi ukaona tax. Serikali inikate house levy. Inikate VAT. Inikate pay. Inikate ya bonde ni creators. Inikate ya kukombezeji. Inikate ya kukata. Alafu wewe unataka kukuja sasa utumie ubagie kwa kichwa chako ulambe 100% VAT, si ndio? Nilikuwa nauza tu direction. Direction ndio mimi. Hatuwezi ishi hivi. Mimi naona tu break up kwa usafi. Tuna break up jioni. Mimi nataka tu break up. Uwezi kuwa una do. You can't be wezi, you can't be broke. Sasa una break up na mimi. Uwezi kuwa una do. Mimi nataka mademo kwa na pesa. Unataka demo yako na pesa. Wewe acha wewe. Sasa una break up. Tumeachana. Mimi sina pesa. Ndio, naenda tafuta do mimi niko. Sawa, wewe unataka. Tafuta do mimi. Wezi kuwa mimi birthday zote unanipea nyunyinyo. Waenda huko.